Naitwa Susan Wangoi. Na huyu mtoto anaitwa Derek Ndongo na ni mtoto wangu. Huyu mtoto nimemsomesha. Akamaliza kusoma hata form 4. Venye alimaliza kusoma form 4 nikampeleka driving. Akamaliza driving. Kumaliza driving nikamwambia nimwekee kazi ya duka. Akakataa. Nikamwambia nimwekee electronics. Akakataa. Nikamwambia waendeange makaa Busia na huyu aunti yake. Akakataa. Namwambia ingie mjengo juu niko na watu wa kazi huko wanashinda wakijenga. Anakataa na niambia yeye hawezi fanya kazi mzito na hawezi fanya kazi ya mjengo. Mimi mwenyewe kuna wakati aliletwa kama ameibia mtu. Mimi mwenyewe nikaita polisi wakamshika na akapelekwa ndani. Kupelekwa ndani akakaa miezi tatu. Miezi tatu nikakuja nikabembelezwa na manko zake na manti zake na nyanya yake. Wakaniambia nimtoe, nikamtoa na bond ya half a million. Venye alitoka nikamwambia tena wacha nikuwekee kazi, amekataa kazi, hataki kufanya kazi. Kazi yake ni kuiba, mimi najua ni mwizi. Siwezi mtetea, mimi najua ni mwizi. Juu si mara ya kwanza, nimeletewa hata makesi za simu nyingi sana. Anafanya wizi ya aina gani na anafanyanga wizi ya kusnatch simu. Juu hata kwa ile daraja ya Mwizi saba bado wanasnatchingi. Mahali pana kuanga na miti mbili. Naletewa kesi haski. Na nikamwambia siaskia la mamake hata nikufa. Labda utaambia kufanya kazi kama hii. Na wale vijana wanafanyanga kazi kama hii nawahimiza wawache. Juu wakikataa kuacha hata hao watakufa. Kwa hivyo nawahisi tu wafanye kazi na mikono yao. Ile Mungu amewabarikia wawache wizi. Juu wangu nimemuongelesha amekataa. Na nilimwambia siaskia la mamake huvunjika guu. Nilimwambia hata asiyesikia la mamake hukufa. Hayo ndio yamempata juu nimejaribu kumuongelesha haski. Hata sasa hivi ameitwa na simu. Akachomoka akasema anaitwa na demu yake na msupa. Akaambiwa huyo msupa akamwambia anaitwa na kijana fulani. Hata ameniwachanishia hivyo alikuwa ananifanyia kazi ameniwachanishia akatoka. Na wale vijana wanatembeanga na yeye hata hao wanawaambia wembe ni huo huo. Wasiposikia wembe ni huo huo. Hata hao watamfuata. Hivyo tu. Itwa Derek Ndongo. Ako na miaka 19. Na mimi naitwa Susan Wangoi. Alimaliza shule tuko tu. Ako na miaka 2 kutoka amalize shule. Shule akuwa naiba. Wakati alimaliza shule akakuja akakaa nje baada ya mwaka moja ndio ameanza kuiba. Na ni influence ya vijana. Wanaenda wakivuta bangi hawaoni kitu kubwa. Wanauziwa bangi huko wakishavuta hawaoni kitu kubwa. Hizi bangi zinaitwa shash. Na ndio hizi zinawaelekezea kwa mambo kama haya. Nimemuongelesha haski. Wale vijana wakubali kufanya kazi na mikono yao na waambia pia hao watakufa. Wakiendelea kuiba watakufa. Huu nimemjaribu mpaka kazi ya mjengo amekataa. Sasa hii mimi nimepigiwa simu. Nikaambiwa anapigwa hapa nikakuja. Kukuja kufika hapa ndio nimeambiwa na watu wa pikipiki alikuwa ameibia mama wa mayai, wamesnatch simu ya mama wa mayai. Na ndio maana amepigwa. Mimi aishi kwangu. Aishi kwangu. Anakuanga amekomboa nyumba na huko. Kwangu alikataa jua najua Mr. Kangi hizo tabia. Kwangu haishi kwa hivyo akisnatch yeye ndiye anajua nasikianga wakisema wanauzia broker. Broker mwenye siwezi jua ni nani. Jua hata ile simu ilikuwa imetuma nimshikishe. Wakati nilimuitisha hiyo simu ndio nisimshikishe alisema iliuziwa waliuzia. Nilikuwa naona simu ikipigwa inajiandika mso.